cha maneno ya Mungu. Tutakwenda kujifunza na kuona ni kitu gani ambacho Roho ayaambia makanisa. Amen. Karibuni sana, karibuni sana. Nitakwenda kumkaribisha Pastor Donis tuweze kuendelea na kipindi. Kuna watu walikuwa wanauliza, nilikwenda kwenye comments zenu, wakawa wanauliza, wanasema kwamba mbona mmesogeleana sana? Kwani nini ni mke na mume? Nikajua kwamba ni watu ambao maybe hawatufahamu, wameingia kwenye vipindi vyetu kwa mara ya kwanza. Sawa kabisa, na mimi napenda kuwajibu, sisi ni mke na mume na ndio maana tunasogeleana. Amen. Sisi ni mke na mume ndio maana tunasogeleana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkao mnajiuliza mbona unasogeleana sana. Hapana, sisi ni mke na mume. Hallelujah. Kwa hiyo karibuni sana kwenye kipindi chetu, karibuni sana. I would love to invite Pastor Donis tuweze kuendelea na kipindi chetu. Tunaweza tusichukue sana muda leo, lakini tunajua ya kwamba God is going to speak to us. Amen. Amen. Karibuni sana. Let me invite you, people of God. Mungu awabariki sana. Sister Ishimuni, Mungu akubariki sana. Mama Helene Kaganda, Mungu akubariki sana. Jacob Mvena, it's good to see you. God bless you. Jovita Kimario, Mungu akubariki sana. Hallelujah. Mwalimu Jane Mwabuponde, Mungu akubariki sana sana. Nimefurahi kukuona tena. Hallelujah. Daniela, God bless you. Sister Egidia, Mungu akubariki sana. Sister Lydia Shio, Mungu akubariki. Mama Viva Masebo, God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Zainabu, Mungu akubariki. Mshagaa, Zainabu Mshagaa, Mungu akubariki sana mama. Na sisi tunakupenda sana. Hallelujah. Glory to God. Mary Hando, Mary, God bless you, God bless you. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu mwema awabariki sana. Tunawapenda na pia tunajali maisha yenu ya kiroho. Kwa sababu ungejua ratiba yetu ya leo ilikuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu tulikuwa tumewaahidi ya kwamba tutakuja kwenye kipindi hiki tuweze kushare na ninyi maneno ya Mungu. Unajua ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ujue kukokotea kwa Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ukiitwa wewe ni mtumishi wa Mungu lazima ujue kuvutia kwa Mungu. Lazima ujue kukokotea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu, haujui kukokotea kwa Mungu, kunakuwa na shida. Ukiwa ni mtu wa Mungu, haujui kukokotea kwa Mungu. Naposema kukokotea, nafikiri ili Kiswahili inaweza kuwa kigumu. Kukokotea ni kuvutia upande wa Mungu. Kwa maana nyingine, kila unachokifanya Mungu ndio anapasha kupata faida. Sisi tunaitwa ni watumwa tusiokuwa na faida. Kwa nini? Kwa sababu tunapasha kukokotea kwa Mungu. Na haukokotei tu kwa Mungu mambo yakiwa mazuri. Haukokotei tu kwa Mungu watu wakiwa wanakusifia. Unakokotea kwa Mungu hata ukipigwa misumari. Unakokotea kwa Mungu hata ukichukiwa. Unakokotea kwa Mungu hata yakiwa magumu. Haleluya. Kwa sababu Bwana alipokuita, Bwana aliponiita, hakusema kwamba utumishi ni mrahisi. Alipokuita wewe kuwa mtoto wake, alipokuita wewe ndani ya wokovu, hakukwambia kwamba wokovu utakuwa lele mama, lakini alikwambia kwamba kutakuwa na vita. Haleluya. Ni vita isiyosimama. Katika ulimwengu wa roho kuna vita isiyosimama. Kwa hiyo usipigane vita vya kiroho ikafika sehemu ukasema nipumzike. Hakuna muda wa kupumzika kwa sababu kuzimu kuna idara ya kushawishi.
Kuna tumeona wengi ambao ibilisi aliwashawishi na kushawishi ni jambo la ajabu sana Pastor Donis. Kushawishi hakuondoi mwili wako somewhere. Kwa mfano, ninaweza kuwa nimekaa hapa nikashawishiwa kitu, mind yangu ikabadilika kabisa, nikawa sio yule mnunu wa zamani, ni nunu mpya, lakini nimekaa sehemu ile ile, sija move a place. Tarudia tena uweze kusema, nguvu ya ushawishi wa mambo mazuri au mabaya, ukishawishiwa kitu haibadilishi jina lako. Jina lako ni lile lile, lakini wewe sio wa jana, kwa sababu jana ulikuwa hujashawishiwa. Wewe ni wa leo ulioshawishiwa. Haleluya. Ninaweza kuwa nimekata tamaa. Mtumishi wa Mungu akanitembelea, akaanza kuniambia maneno ya kuni influence ya kwamba huwezi kukata tamaa, mtumishi wa Mungu. Bwana amekuita kwa makusudi mema. Bwana dadadadada. Bwana dadadadada. By the time mtumishi wa Mungu anaondoka, nimeshabadilishwa ufahamu wangu. Lakini nimekaa pale pale nilipokuwa. Ushawishi wa kukutoa wewe kwenye nafasi yako ya kimungu. Ushawishi wa yule muovu wa kukutoa wewe kwenye nafasi yako ni ushawishi unaoanza hapa. Nina tabia moja. Sipendi kusikia vitu vya kushindwa. Sipendi kusikia, Pastor Nunu, fulani alikuwa anasema hivi na hivi juu yako. Kwa hiyo huwa sisikilizagi. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ibilisi anakipanda ndani yako ili ujiangalie usivyo. Mungu akitaka kukutumia, anaanza kukueleza wewe ni nani. Mungu anaanza kukushawishi na kukuambia wewe ni nani. Nyoka asingeweza kumgeuza Eva kama asingemshawishi. Na Eva akayaamini maneno aliyoambiwa na nyoka, akasahau maneno aliyoambiwa na Mungu mwanzoni. Come on. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukapoteza nafasi yako kwa sababu umempa mtu sikio ambaye yeye hajijui. Haleluya. Ambaye yeye hajitambui ni nani. Na inasikitisha kwamba wengi tunaoishi duniani leo hatujui sisi ni akina nani. Na kwa sababu hatujijui sisi ni akina nani, tunasikiliza kila kitu. Tunaamini kila kitu. Tunamwamini kila mtu anayekuja amevaa vazi la kukupenda. Ni nani atakuja na vazi la chuki ukamsikiliza? Tulizane vizuri. Ni nani kwako wewe atakuja amevaa vazi la chuki ukamsikiliza? Lazima liwe vazi la upendo. Lazima liwe vazi la kondoo. Ili akikumaliza na kumaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kuwatia moyo, tutakwenda kuangalia nguvu ya ushawishi. Unaweza kuishinda nguvu ya ushawishi ukijijua. Unaweza kuishinda nguvu ya ushawishi ukijijua. Wakati nachumbiwa na Pastor Donis, nilikuja, watu wanakuja kuniambia mambo mbalimbali. Eh, unajua huyo yuko hivi, unajua huyo yuko hivi. Kwa wale wanaojua nguvu ya maombi, nilikuwa nikiingia kuomba, Bwana anasema huyo ni wako.
huyo ni wako. Kama ningesikiliza zile shawishi, nisingekuwa hapa nilipo leo. Kwa nini? Huduma ya mama inatiwa moyo na baba, na huduma ya baba inatiwa moyo na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ushawishi ambao unaweza ukaja ili kukutoa kwenye nafasi yako. Kuna ushawishi mwingine unaweza ukatumika hata na watu wa karibu na wewe, wasiotambua uwepo wako, kwa nini uko duniani, wasiojua makusudi yako ya wewe kuwa duniani. Nimejifunza kuziba masikio yangu ili nisiweze kusikia vishawishi ambavyo havina maana. Nimejifunza kuziba masikio yangu. I will shut down you quick. Ukiniambia vitu nisivyovielewa. Kwa nini? Kwa sababu siwezi kuruhusu hata dakika mbili kulisikiliza kitu ambacho kitani pull down. Ninajijua ni nani? Najua naelekea wapi? Najua nimetoka wapi? Najua natakiwa niishie wapi? Kwa hiyo huwezi kukaa chini unasikilisha ushawishi wa kishetani au ushawishi wa kimapepo au ushawishi wa watu around you ambao wengi wao wanataka position yako. Umewahi kuwa na kazi kazini? Watu wengi wanataka position yako lakini wewe hujui. Kwa hiyo wanakuja kukuambia maneno, unajua bosi jana alisema hivi na hivi. Unajua bosi jana alisema hivi. Kwa nini? Ili ugombane na bosi. Bosi akufukuze kazi. Au wakutoe kwenye ile position ili wao waingie. Hakuna ushawishi unaokuja bila sababu. Hakuna ushawishi unaokuja bila sababu. Mimi ni pastor. Siwezi kukushawishi wewe utoke kwenye kanisa lako uingie kanisani kwangu. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni kupiga kazi uone nguvu ya Mungu inapotembea, alafu wewe mwenyewe uje, kwa sababu kuna operation ya Roho Mtakatifu. Lakini sio kukaa kusema usiende kule, usisali kule. Hiyo sio kanisa, iko ni chama. Kanisa huwa linajionyesha nguvu ya Mungu, huwa inatembea nguvu ya Mungu. Hauwezi kuisija nguvu ya Mungu, huwezi kuizuia nguvu ya Mungu, huwezi kuisema, kwa sababu ni power ambao haizuiliki. Haleluya. Ni power ambao haizuiliki. Nani anaweza kulizuia jua lisitoke lisichwe asubuhi? Nani anaweza kuzuia usiku usiingie? Nani anaweza kuzuia nguvu ya Mungu? Haleluya. Hakuna anayeweza kuzuia nguvu ya kweli, kwa maana nguvu ya Mungu ya kweli inajielezea. Nguvu ya Mungu ya kweli inajielezea. Nuru ikiingia giza linakimbia. Nuru ikiingia mapepo yanakimbia. Nuru ikiingia ulozi unakimbia. Nuru ikiingia watu wanafunguliwa. Nuru ikiingia ndoa zinarudiana. Ukiona watu wameingia kwenye kanisa alafu wanaachana, ndoa zao zinakufa. Alafu watu wanaharibika. Alafu watu wanakuwa worse kuliko walivyokuwa mwanzoni. Nilikuwa najua makanisa ni nyumbani mwa Bwana, lakini nimegundua kwamba siku za leo hatujui nini nguvu ya madhabahu. Tunaenda kwenye madhabahu za kila namna. Kuna madhabahu zilishatekwa na ibilisi, ni shetani ana operate. Jesus, come on. Kwa hiyo nguvu ya Mungu haiwezi kuizuilika. Unajua Biblia yangu inaniambia ya kwamba walipokuwa wamemuua Yesu, walihakikisha wanaweka jiwe. Walipokuwa wamemuua Yesu, walihakikisha wanaweka jiwe katika mlango wa kaburi lake. Walihakikisha wanachonga jiwe, wanaweka pale ili Yesu asiweze kutoka. Lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba walikuta jiwe limesogezwa pembeni. Haleluya. Haleluya. Walikuta jiwe limesogezwa pembeni, kwa sababu kufufuka kwa Yesu hakuwa kukua determine adui zake. Kufufuka kwa Yesu hakukua determine watu wa Yerusalemu. Kufufuka kwa Yesu kulikuwa determine na Mungu Baba mwenyewe.
usiogope. Wanakusema usiogope. Wanakusingizia usiogope. Wewe shinda pale ambapo unapaswa kushinda. Hallelujah somebody. Glory to the Most High God. Glory to the Most High God. Hawawezi kuipinga sauti ya Mungu. Hawawezi kumzuia nabii wa Bwana. Walikuweko wengi waliotaka kumzuia Jeremiah, lakini Jeremiah alimuva. Walikuwepo watu wengi walitaka kumzuia Isaiah, lakini he still was a prophet. Hallelujah somebody. Na walikuweko wengi waliotaka kumzuia Yesu, lakini hawakuweza. Siku ya tatu alipashwa kufufuka. Wapende wasipende. Kuna siku ya ufufuo Bwana. Wapende wasipende. Hallelujah. Kwa hiyo nimekuja kukutia moyo leo. Usikubaliane na ushawishi wa kimapepo ya kwamba huwezi. Unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Kuna neno moja Bwana aliwahi kutupaga mimi na Pastor Donis tulipokuwa tunatoka Tanzania. Liko katika kitabu cha let me see. Katika kitabu cha Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi mmeanza kusikia presence ya Mungu? Hallelujah. Mimi nasikia nachemka hapa. Hallelujah. Glory to God. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory to Jesus. He's a mighty God. Lakini neno linasema hivi. Hamtaona maji. Wala hamtaona mvua. Lakini bonde hili litajaa maji. Hallelujah. Alafu sio mtakula tu peke yenu. No. Mtakula na watoto wenu. Glory to God. Na wanyama wenu. Glory to God. Na wale watakokwenda na ninyi. Glory to God. Hallelujah. Muda tunaoishi hauwezi kuishi kilele mama. Come on mama. Muda tunaoishi hatuwezi kuishi kilele mama. Yeah. Muda tunaoishi ni muda wa vita. Yeah. Kwa hiyo hauwezi kuishi kiunyoro unyoro kafiki shetani hata kugonga. Lazima uishi na akili zako zote kichwani na kujua unatafutwa na adui na kujua kwamba uko duniani kwa ajili ya makusudi. Na baada ya kumaliza makusudi yako utalala na baba zako, utakwenda kule kunapaswa kwenda. Kwa hiyo asiwepo mtu, kisiwepe pepo, lisiwepo grupu linalokuambia kwamba wewe huwezi, kwa maana hauwezi kwa majina yao, lakini katika jina la Yesu wa Nazareti unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Zamani nilikuwa nafikiria kwamba watu wengi wakikuendea kinyume unaweza labda ukafa. Mpaka pale waliponiendea kinyume afu asubuhi nikaamka. Nikasema, kumbe naweza kuishi bila wao. Afu asubuhi nyingine tena nikaamka. Asubuhi nyingine nikaamka. Alafu nikaanza kuwasahau. Wewe jua kulinda moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulivyovilindavyo. Maana huko ndiko stokako chemchemi za uzima. Jua kulinda moyo wako. Tembea na Yesu. Haleluya. Unajua ndio maana Mungu anasema amua kutembea na Yesu. Ni maamuzi. Maamuzi ya kulinda moyo sio maamuzi ya mtu mwingine. Mungu hakujipa yeye maamuzi ya kulinda moyo wako. Lakini alikuambia wewe linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Najua unalinda kazi lakini linda moyo. Najua unalinda mume lakini linda moyo wako. Najua unalinda watoto lakini linda moyo wako kuliko vyote. Najua unawalinda marafiki zako lakini linda moyo wako kuliko vitu vyote. Maana huko ndiko kunatoka msibamu. Maana huko ndiko kunatoka chemchemi za uzima. Maana huko ndiko Mungu anakaa. Maana huko ndiko ambako karama zinatokea. Maana huko ndiko ambako unaisikia sauti ya Muumba wako. Hallelujah. Kwa hiyo mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Usipoteze muda kwa mambo mengine. I'm telling you, mnaweza mkaniangalia mkasema huyu mwanamke ni kama kichaa, is for real. Oh, I'm crazy for Jesus. I say again, I'm crazy for Master Jesus. I say again, I'm crazy for the gospel of Jesus Christ. Ambayo kwa hiyo nimepata wokovu. Ambayo kwa hiyo watoto wangu wanatembea. Ambayo kwa hiyo tunakemea mapepo. Hallelujah somebody. Yes God. Jesus, less of us.
Jesus. We need more of Jesus, less of people. We need more of Jesus, less of our flesh. We need more of Jesus, more of Jesus, more of Him. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. Glory to the Most High God. Wangapi tumewategemea lakini hawakufanya vile ambavyo tulivyotegemea. Biblia inasema melani wa mtu yule mtegemee mwanadamu na kumfanya kinga yake. Bali amebarikiwa mtu yule shata bakasaya. Ina manda na bokora baba sindi ni makamba ya haya. Hallelujah somebody. Nataka nikutie moyo. Sikio lako umempa nani? Sikio lako umempa nani wewe? Sikio lako la kwanza umempa nani? Ni nani anaweza kabadilisha msimamo wako? Ni nani anaweza kabadilisha direction unaoendea? Huyo ndio nimekuja kuongea na wewe. Jesus. Come on. Kukuambia kwamba vishawishi viko vingi. Jesus. Ni kipi unakifuata? My God. Ni kipi unakipenda? Jesus. Sikio lako linawasha kusikia nini? Hey. Maana sikio lako ni tu moja ya hatari sana ambayo umeunganika na kiroho chako. Ndio. Sikio lako limeunganika na maisha yako ya kiroho. Jesus. Kwa hiyo hata kama unasema umeokoka, lakini kama utunzi lango lako la sikio. Kama utunzi lango lako la sikio. Mungua. Hautaweza kutembea imara. Ndio. Utakuwa ni mtu ambaye unayumbishwa. Kweli kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Nimekuja kukukumbusha leo. Kukukumbusha kwamba wewe ni nani. Jesus. Nimekuja kukukumbusha thamani yako. Thamani yako haiko kwenye mali ulizonazo. Jesus. Thamani yako haiko kwa marafiki ulionao. Ndio. Thamani yako haiko hata kwenye ukoo uliotokea. Ndio. Thamani yako imefichwa ndani ya Kristo. Hallelujah. Thamani yako imefichwa ndani ya Mungu. Ndio. Ili uweze kuijua thamani yako inabidi uende ndani ya Mungu. Ukatafute zile hazina zilizofichwa ndani ya Mungu. Yeah. Ili aweze kukuambia wewe ni nani. Kwa sababu the real you ukitokea, marafiki zako wote watakimbia. The real Nunu alipotokea, waliokuwa wanasema Nunu ni rafiki yetu, ilibidi wakimbie. Kwa sababu the real me will come out. Hallelujah. Hallelujah. If you unajua who are you in the spiritual realm? Do you know how giant you are in the spiritual realm? Ukijitambua na kutembea na Mungu, vitu vyote vya chini ya level vitaanguka. Sikia, magamba yote yataanguka. Hallelujah. Biblia inasema tai ili aweze kudeal na watoto wake, tai ili aweze kumnyanyua mtoto wake juu. Tai ni nini kwa Kiswahili? Ni tai hivyo hivyo, I think. Okay, okay. Lakini naongelea tai ndege. Uwa anawazaa watoto wake ardhini. Mnanisikia watu wa Mungu? Alafu akishawazaa, Pastor Donis, tai kwa kawaida anatakiwa kuishi juu. Ndio. Anawazaa watoto wake chini. Alafu baadaye wakishazaliwa anawakamata hivi. Anaenda nao juu. Akifika juu anawaachia. Watoto wanaona kama wao hatuwezi kufly. Lakini baada ya muda mfupi wanashangaa nature. Unapompokea Yesu, kuna nature ya Yesu inakuingia. Kwa hiyo unapokuwa unaachwa, watu wanafikiri wamekuacha, kumbe ile nature ina take place and you start to fly. Hallelujah. Alafu anasema those who wait on the Lord, he will renew their strength, they will fly like eagle. Hallelujah. Tunaona tabia ya eagle ambapo anachukua watoto wake anapanda nao juu. Hallelujah. Nampenda Yesu. Jesus. Kwa maana amenitendea mambo makubwa.
amenifungua macho, akanijaza roho wake, akanipa kunena kwa lugha. Kwa wale ambao wanasema hakuna kunena kwa lugha, hujawahi ku experience. Kwa hiyo lazima useme hakuna kunena kwa lugha sababu hujawahi ku experience. Wewe hujawahi kula nyama ya kuku, utajuaje kama kuku mtamu? Wewe hujawahi kula nyama ya nguruwe, utajuaje kama nguruwe mtamu? Wewe hujawahi kuolewa, utajuaje kuwa kwenye ndoa nzuri kuna utajuaje uzuri wa ndoa nzuri? Wewe hujawahi kufanya mambo fulani fulani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba there is no power in speaking tongues because you've never experienced tongue. Hallelujah somebody. Nataka kuwatia moyo watu wa Mungu. Moja ya silaha Mungu amewampa Mkristo ni kunena kwa lugha. Moja ya silaha Mungu amempa Mkristo ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo wewe ukikazana kuangalia yale mafundisho anasema kwamba hakuna kunena kwa lugha, wewe ndio unapoteza, hakuna mwingine anapoteza. Hakuna mwingine wewe poteza. Ungemuomba kwanza Mungu ujawe na Roho Mtakatifu, uanze kunena kwa lugha, alafu utashangaa ukianza kunena kwa lugha, hautamani kufanya mambo mabaya. Maana Roho Mtakatifu akija ndani yako, anaondoa hamu ya pombe, anaondoa hamu ya uzinzi, anaondoa mambo mbalimbali. Unajikuta kila wakati umelewa na yule roho ambaye ananena na wewe wakati wote. Unaweza kuwa unaendesha gari akakwambia usichukue njia ya kushoto, chukua njia ya kulia wewe. Hallelujah somebody. Kwa maana nimekuita kwa jina lako, nalikujua toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako, nilikutenga kwa ajili yangu. Hallelujah. Wangapi wanaelewa kile ambacho Bwana anasema? Wangapi wanaelewa ya kwamba Bwana yuko pamoja nao na anawawazia walio mema, sio watu waliokuzunguka ndio wana determine the end of you. I'm telling you the end of you is the hand of the Master Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Napenda kuwatia moyo na kuwakumbusha. Linda sana hii kitu hii. Linda sana. Unatuona sisi husband and wife. Tuna miaka ya ndoa 23 au 24 hivi. I think tunaingia 24 au 25. Let's say 24. Let's copy 25. Nataka kukwambia hivi. Unajua tayari mimi niliambiwa mangapi kuhusu huyu bwana? Na yeye aliambiwa mangapi kuhusu mimi? Au shangali. Na hivi tulivyoshikamana. Yaani mtu anakuja kumwambia vitu Pastor Doni kama ananijua. Huyu analala na mimi na kuamka na mimi, hajui nini? Ndio. Unanielewa? Wewe umejua miaka miwili, miaka mitatu, unajua nini kuhusu mimi? Lakini roho ya kishawishi inaweza kufanya mtu akawa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napenda kukutia moyo. Be bold kwenye utumishi wako. Be bold kwenye Kristo wako. Be bold. Umjue uliyemwamini, tembea naye, watu wasikubabaishe. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea. Haleluya. Tembea na Yesu, tembea. Tembea mama, tembea na Yesu, tembea. Tembea ndugu, tembea na Yesu, tembea. Tembea kifua kikiwa mbele. Ndio. Maana Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yako. Haleluya. Wewe ndio unajua Mungu alikokutoa. Majirani hawajui alikokutoa. Wewe ndio unajua usiku wa leo ulikuwa unapigana na mapepo mangapi. Wewe ndio unajua Mungu amekuokoa nini ulipoenda hospitali, ukalazwa ukatoka. Wewe ndio unajua Mungu amekuokoaje ulipokwenda hospitali kujifungua yule mtoto. Madaktari wakafikiri utakufa, lakini ukatoka umebeba mtoto mkononi. Anayejua sio majirani, wanaojua sio ndugu, wanaojua sio wengine. Wewe ndio unajua mkono wa Mungu uko jinsi gani juu yako. Hallelujah. Don't let nobody fool you. Ya kwamba Mungu, watu mtu anaweza kumjua Mungu zaidi. Yaani Mungu, watu wanajifanyaga kama wanaweza kumjua Mungu for you. You can know God for me. I will know God by myself. Hallelujah. Hallelujah. Hawezi kumjua Mungu kwa ajili yangu. Kila mtu anamfuata Mungu mwenyewe. Hallelujah. Kwa hiyo usizungushwe na mtu anakwambia unajua Bwana aliniambia kwamba kesho utapata ajali.
njumbe zisizokuwa na maana, ili waweze kuinfluence watu na kuua watu, create the stories. My God. Na kwenda kuambia watu, unajua, unajua, hakuna unajua. Ndio. Yesu yuko wapi? Tunataka kumjua Yesu. Paulo alisema kwamba we want to know Jesus. We don't want to know each other. Me, I don't want to know nobody. Sijui jina lako, sijui uradhi yako, sijui wadhifa wako, umesoma kiasi gani, vile vyote havinisaidii. I want to know Jesus. Hallelujah. I just want to know Jesus. Kwa sababu nikimjua Yesu atanipa vyote. Nikimjua Yesu ataniunganisha na wale ambao napaswa kuonana naye. Nikimjua Yesu ataweka karama ndani yangu. Nikimjua Yesu ataonyesha thamani yangu. Nikimjua Yesu ataniwekea madhabahu iliyo sawa sawa na mapenzi yake. Nikimjua Yesu atanipa watoto. Nikimjua Yesu atanipa mume. Nikimjua Yesu atanipa vile ninavyohitaji. Wewe leo unataka kumjua nani? Hallelujah. Hallelujah. Mfuate Mungu. Jipendekeze kwa Mungu. Kuna watu wamezoea kujipendekeza kwa watu. Taongea leo. Kuna watu wamezoea kujipendekeza kwa watu. Kile unachojipendekeza kwacho utakipata. Wengine anajipendekeza ili asikie kitu. Mwingine anajipendekeza ili ajue siri za watu. Mwingine anajipendekeza ili kujua biashara ya watu. Mwingine anajipendekeza chochote unachojipendekeza ambacho Mungu hayuko kwacho utakipata. Jesus. Utaishia kuumia. Jipendekeze kwa Mungu. Ndio. Mfuate Mungu kila wakati. Ndio. Atakufanya kuwa somebody. Atakufanya kuwa mtu katikati ya watu. Nakwambia hivi, atakuvalisha mavazi ambayo hauwezi kukuvua. Nakwambia hivi, atakuvalisha mavazi ya gharama. Unaona yale mavazi ambayo Joseph alivalishwa? Walijaribu kumvua na kuyachana. Lakini Biblia yangu inaniambia mara ya mwisho ilibidi tena Farao amvalishe vazi. Na this time hakuvalishwa tu vazi la utukufu, akapewa na pete, pete yenye mamlaka, pete yenye nguvu, pete ambayo akigonga yeye katika serikali ya Wamisri, kitu kikipita, Joseph, Yusufu akigonga na pete yake, iko kitu ki has to go through. Jesus. Kwa napenda kutia moyo, wewe sikio lako unampa nani? Nani amekujaza vitu? Come on. Na yule anayekujaza vitu nia yake ni nini? Na swali ana nini? God. Swali la muhimu sana. Swali la muhimu sana. Anayekuja kunijaza vitu, nia yake ni nini? Anakokotea kwa nani? Dhumuni lake ni nini? Na mimi nishasikia kikishawishi, nitaelekea njia gani? Na yeye mwenyewe ananishawishi ana nini? Wewe unanishawishi biashara kubwa, fanya hii biashara, wewe mwenyewe ni maskini. Kwa nini wewe mwenyewe binafsi hujaifanya hiyo biashara? Au wewe ishakupa hasara, unataka na mimi nipate hasara? Wanadamu, we have to ask ourselves some questions. We really need to ask ourselves some questions. Usifanye vitu, vitu wanasema kumwani. Usifanye vitu bila kujiuliza maswali. Ukifanya vitu bila kujiuliza maswali unakuwa mtumwa wa watu. Sio mtumwa wa Mungu, mtumwa wa watu. Hallelujah. Glory to God. So let's go to the word of God. Hallelujah. Glory, glory, glory. Nini maana ya kishawishi? Nini maana ya ushawishi? Ushawishi ni tendo la kumvuta. Tendo la mvuto. Tendo la kumvuta binadamu kutenda jambo fulani. Na iko kishawishi huwa kinakuhamisha kutoka sehemu moja ya mawazo kukupeleka sehemu nyingine ya mawazo. Kwa maana hiyo kishawishi kinaweza kukutoa kwenye kitu kibaya kikakuketisha kwenye kitu kizuri, au kikakutoa kwenye kitu kiovu kikakutoa kwenye kitu kibaya kukuingiza kwenye kitu kizuri, au kikakutoa kwenye kitu kizuri kukuingiza kwenye kitu kibaya. Na tunaona jinsi ambavyo
Biblia inaongea jinsi ambavyo ibilisi ni mshawishi. Biblia inasema ya kwamba kuna siku moja Daudi alikuwa anataka kwenda vitani. Alipokuwa anataka kwenda vitani, akapata wazo kwamba awahesabu wanajeshi wake ili aweze kuona kama atashinda vita. Kweli. Ili aweze kuona kama atashinda vita. Na alipofanya vile, Mungu akamtuma nabii kwenda kumuuliza kwamba kwa nini umeamua kuhesabu askari? Mbona siku zote nilikuwa nakushindia vita na ulikuwa hujajua wingi wa askari ulionao? Kwa hiyo nabii akamwambia Bwana hakufurahi. Bwana ametaka uchague katika mambo matatu. Cha kwanza, akuweke mikononi mwa adui zako. Cha pili, uangukie mikononi mwake yeye Mungu. Cha tatu, the third one, ni kama sikumbuki vizuri. Lakini Daudi akaomba aangukie mikononi mwa Bwana, kwa sababu Bwana ana rehema za kumrehemu. Sasa nataka nikwambie, Biblia inasema kwamba shetani akamshawishi Daudi. This is niliona hii nikasema my goodness. Shetani akamshawishi Daudi. Alimshawishi vipi Daudi? Alimshawishi kutumia mawazo. Kwa hiyo kuna vishawishi vya shetani ambavyo vinatoka ndani yako wewe mwenyewe. Hakuna mtu yote aliyekuzunguka amekwambia kitu, lakini kwa sababu duniani tunakoishi kuna kazi za yule adui, operations za yule mwovu zinafanya kazi, kukiwa na mapepo ambayo yanakuwa yana throw vitu mbalimbali duniani kwenye air, kwenye kuna principalities. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunapingana navyo na kuvishinda kwa jina la Yesu ukiwa umejawa na Roho. Kwa hiyo kimoja cha vishawishi vinavyofanya kazi katika maisha yetu ni mawazo yetu sisi wenyewe. Njia pekee vishawishi vya mawazo ndio njia pekee na mbinu pekee ambayo shetani huitumia kuwateka wanadamu. Na ili aweze kutuangamiza Wakristo, mara nyingi anatumia vishawishi vya mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale inaonekana kwamba shetani akamshawishi Daudi. Lakini Daudi alipata ile thought from his thought, mawazo yake yeye mwenyewe. Wakati mwingine watu tunaoishi nao wana ushawishi mkubwa sana. Watu tunaoishi nao wanaweza kuwa wana ushawishi mkubwa sana. Ndio maana wakati mwingine ili Mungu aweze kukutumia, anakupeleka kwenye nchi nyingine, anakupeleka kwenye mji mwingine, anakupeleka kwenye continent nyingine ambayo Bwana ataweka maneno kwenye mdomo wako ili yale maneno yaweze kuwabadilisha wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu akikuacha kwenye mazingira hayo hayo, utashawishiwa na ulemavu wa mahali pale, utashawishiwa na kutokuweza kwa mahali pale. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anakutoa kwenye nchi uliozaliwia, anakupeleka kwenye nchi nyingine ili aweze kukutumia. Haleluya. Na anakuwa na malengo. Ningependa kumkaribisha Pastor Don. Si muda umeenda Pastor. I really want you to come and talk to us. Amen. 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 Karibu pastor. Karibisha Pastor Donis, lakini namkaribisha mume wangu. Labda ndio maana watu wengine walisema, sasa huyo ni mume wako, labda kwa sababu unaita Pastor Donis. Amen. Namkaribisha mume wangu. Amen.
Karibu sana sana Pastor Donis. Hallelujah. Glory to God. Mungu awatie nguvu ninyi mnao tu follow kwenye Facebook. Mungu awatie nguvu sana. Kwa nini nasema Mungu awatie nguvu? Kwa sababu message zangu na Pastor Donis ni message ngumu sana. Kwa hiyo hatutazamii kuwa na marafiki wengi sana. Kwa sababu message tunazozitoa ambazo tunazisikia kutoka kwa Bwana ni message hatari sana kwa Mkristo ambaye hajaamua kumfuata Yesu. Message zetu ni kwa wale wa Kristo walioamua kumfuata Yesu, walioamua kwenda na Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu, sintarudi, sintarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo message zetu zinaweza zisikubariki sasa. Lakini unapokuwa unaendelea kutembea na Yesu, ukagundua kwamba kuna maamuzi unapaswa kuyafanya. Ukiolewa, unapaswa kufanya maamuzi ya kutembea na mume wako. Unapaswa kufanya maamuzi ya kutembea na ukoo wa mume wako. Usipofanya maamuzi ya kuwa na mind ya mume wako, ya kuwa na mind ya ukoo wa mume wako, hautaiweza ndoa. Kwa hiyo na sisi tunaongea na wale ambao wameamua kumfuata Yesu. Na wamesema dunia bye. Lakini ukiwa bado dunia hujaiaga, mimi na Pastor Donis hauwezi kutupenda. Kwa sababu hatuko hapa kwa ajili ya kujikokotea sisi au kukokotea business yetu au kukokotea. Tuko hapa kwa ajili ya kukokotea kwa Yesu. Hallelujah. Tuko hapa kwa ajili ya kukokotea kwa Yesu. Kwa hiyo our Facebook lives, if you hauja decide kumfuata Yesu kwa moyo wako wote, utatupenda leo, kesho utatuacha. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kumfuata Yesu. Na viko vitu vingi ambavyo tunavipitia, Bwana anataka tushare na watakatifu. Hallelujah. Kwa hiyo wewe uliamua kumfuata Yesu na ukaacha vyote, uko tayari kuaibika, uko tayari kuvuliwa nguo kwa ajili ya Yesu, uko tayari kuitwa majina mbalimbali kwa ajili ya Yesu, karibu sana kwenye kipindi chetu na Mungu akubariki. Tutakwenda kumkaribisha pastor wetu na pastor wangu. I love you so very much. God bless you. I'm so proud to be your wife. And I'm so proud to be Nkones, one of the Nkones. Hallelujah. Maana ninyi Nkone mmebarikiwa. Utukufu kwa Bwana. Na hamjabarikiwa tu duniani. Utukufu kwa Bwana. Kulianza ulimwengu wa roho kwanza. Utukufu kwa Bwana. Glory to God. Bwana alitenda. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu marehemu Enosi, Bishop Enosi Nkone, ambaye kupitia maisha yake wengi tumebarikiwa. Kupitia maisha yake wengi tumebatizwa na roho wa kweli. Na kumbuka siku moja alikuwa amekuja kututembelea Marekani. Alipokuwa amekuja kututembelea Marekani na wakati ule, na nampatia Pastor Donis microphone. When I'm finished, I'm going to give Pastor Donis microphone. Akawa amekuja nyumbani kwetu Pastor Donis. Mzee Nkone alipokuwa amekuja nyumbani kwetu, wakati ule mimi nilikuwa najazwa nikiwa bafuni. Hey, shera babu boyege. Nilikuwa najazwa everywhere. Everywhere nikiwepo na nena kwa lugha. Hallelujah. Kwa hiyo napenda kuambia hii product unayoiona haijatokea juzi tu katika ulimwengu wa roho. Hallelujah somebody. Nilikuwa na nena kila sehemu, na nena. Siku moja mzee akasema, "Sasa kesho mwanangu, ningependa asubuhi tuonane kwa sababu nina machache ya kuongea na wewe." Nikasema, ndio baba. Hallelujah. Kesho asubuhi nikawa nimechelewa kidogo kuamka. Tukasikia baba mzee Nkone na tukaongea.
Mulamuke, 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 niko nataka kuongea na ninyi. Nikasema Yesu wangu baba, sio nitakuwa wapi nimemkwaza baba, baba yangu wa kiroho na mkwe wangu. Si unajua unakuwa una heshima za wako na unatetemeka. Basi alivyotuita akatuita, akaanza kutuambia mambo anayoyaona, akasema sasa wewe ngoja nikuwekee mikono. Akaweka mikono, alafu akakonfirm calling yangu. Akasema ni mara nyingi umesikia kwamba umeitwa kama fulani, lakini leo nakupa confirmation zinazotoka katika ulimwengu wa roho ya kwamba wewe umeitwa kama so and so. Akanisimika kama hoshka pa ebande na boko saya, na nikatoka pale na ujasiri ambao hawa wanaoishi katika ulimwengu wa roho wameniwekea mikono na wamenitambulisha mimi ni nani. Kwa hiyo nikatoka na ujasiri. Kwa hiyo leo namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wetu General Bishop Enos Nkone. Maisha yetu yote tutamana, maisha yetu yote tutampenda mpaka pale ambapo Bwana ataruhusu na sisi twende tuonane nao. Hallelujah. Glory to God. So I'm so proud kwamba mchungaji Enosi alikuzala katika watoto wenye aliwazala, na wewe ulikuwa pale. Jesus. Hallelujah. I'm so proud to be your wife. And I thank God for everything. Praise God. Amen. Tutakwenda kumkaribisha Pastor Donis. Karibu sana Pastor. Oh my goodness. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu msichana. Msichana kila siku ni binti, anabakia kwa msichana siku zote. Ninamshukuru Mungu sana kwa kweli. Ana sasa ametimiza miaka 39 na kila mwaka yuko 39 hiyo hiyo. 39 ni haipandi wala haipungui. She looks younger every day. Namshukuru Mungu sana kwamba niliweza kuvishinda vishawishi mbalimbali vilivyokuwa vina lengo la kunifanya ni mkose. Namshukuru Mungu sana. Bila kusema maneno mengi, niseme tu neno la mwisho kwamba kuna aina za ushawishi zinakuwa za kimungu, na ambazo ukiwa na masikio yanayowasha kusikia mambo ya Mungu. Kuna aina mbili za masikio, itching ears. Ziko itching ears ambazo zinatafuta kusikia yanayofurahisha nafsi na mwili, na kuna itching ears, masikio yanayowasha yanayotafuta kusikia mambo ya rohoni na habari za mbinguni. Ha. Kwa hiyo ukiwa umepata neema ya kusikia mbinguni na kuwa unacheki na mbingu, kuna mashauri mengine ukipewa, olewa na huyu, oa huyu, na ukacheki na mbingu bila haraka, bila haraka. Kwa sababu haraka naye huwa ni mbaya pia. Ukiwa una haraka sana ya kuoa au kuolewa, unaweza ukatumbukia mahali ukabaki unashangaa sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Nunu, na niseme tu mambo machache kwa ajili ya ushawishi. Sasa ninakuomba usiache kushare na kuwataja majina marafiki zako wapate kujiunga. Nianze na maneno machache kukupatia maana nyingine ya neno influence, ushawishi. Kiingereza inasema influence is the power to make other people agree with your opinion or do what you want them to do. Kwamba influence, ushawishi, ni nguvu inayowafanya wengine wakubaliane na opinion yako au zako, na wafanye yale ambayo wewe unataka. Ni Mungu aliyeanza kwanza influence. Kupitia Roho Mtakatifu huwa tunapata influence. Kwa hiyo kuna spirit of influence. Sasa unapoendelea kujifunza influence, tunachokiangalia hapa ni ule ushawishi mbaya ambao unatupelekaga kubaya. Ushawishi mbaya ambao tukiufuata unatufanya tunapoteza baraka za Mungu, tunapoteza nafasi zetu katika Mungu, tunapoteza watu wa muhimu katika Mungu, tunapoteza hata kile ambacho Mungu ametuitia. Wako ambao wameitwa kuwa watumishi wa Mungu, na katika kuendelea kumfuata Mungu wakakutana na magumu, wakapata ushawishi wa kutafuta nguvu za giza ili waendelee kutumika na miujiza, wakapoteza nafasi zao mbele za Mungu.
Sasa ushawishi ndugu zangu umewatia hasara wengi sana. Ushawishi umewatia machungu wengi sana. Kuna watu wengine wamepoteza mke. Mke alimwacha kwa sababu mke alipata, aliweka sikio lake kwa mtu mbaya anayechukia mume wake. Na huyo mtu akaweza kumshauri mke kwa nguvu zote, kwa pesa, kwa kila kitu, mpaka akamtoa kwa mume wake. Likewise, kuna wanaume waliweka masikio yao kwa wanawake hatari, wenye nguvu ya ushawishi. Wakafanikiwa hao wanawake, wakafanikiwa kuwang'oa wanaume kutoka kwa wake zao. Leo sijui watu wangapi mnatusikiliza, ulipoteza mchumba kwa sababu ya ushawishi. Mchumba alikuacha kwa sababu ya ushawishi. Au pia unaweza kuwa shahidi kwamba ulimwacha msichana mzuri ambaye kwa kweli kama ungemuoa labda leo ungekuwa mbali sana, lakini nguvu ya ushawishi, nguvu ya ushawishi ukampoteza yule binti. Na leo ndani katikati ya moyo wako unasema I wish. Ninakwambia wako watu wengi sana. Ushawishi ni hatari sana ndugu zanguni. Kwa hiyo nataka sana tujitahidi kuendelea kupambana na kujikaribisha, kusoma na kuwa na uelewa au ufahamu mzuri kuhusu ushawishi. Ushawishi ni hatari. Tunaanzia hapa. Kitabu cha Genesis. Unafahamu ile habari? Nafikiri ni sura ya 3. Kitabu cha Genesis. Sura ya 3, unakuta habari ya Mungu anamuumba mwanadamu, halafu inafika mahali fulani sasa Mungu anamlaza Adamu, halafu kutoka ubavuni mwake anamtoa Eva. Unaendelea mbele, unakuta sasa Eva, shetani anatokea, anakuja kuongea na Eva badala ya kuongea na Adamu. Hilo nalo ni somo pia, lakini shetani anakuja kuongea na Eva. Halafu anaanza na swali. Lakini ni yale maswali ambayo yanachokoza kitu ndani yako. Ni yale maswali ambayo lazima uwe mwangalifu nayo. Anamuuliza, anasema, eti ni kweli kwamba Mungu alisema msile matunda ya mahali hapa, si ndio? Hebu tusome vizuri, tusikose. Sura ya 3. Genesis sura ya 3. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 6. After rukia mstari wa 13. Genesis, Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tarukia mstari wa 13. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tutasoma tu kwa haraka haraka. Hebu mama asome. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo unasikia hapo neno la kwanza, alikuwa mwerevu. Kila unapopata ushauri kutoka kwa mtu, ukifanikiwa kujua ni mwerevu, uanze kujiambia hapa ama zangu ama zake. Kwamba nitaishia kufuata vya kwaje kwa sababu ni mwerevu, atanipeleka kusiko au atanipeleka kuliko. Mwerevu. Unaposhughulika na mtu mwerevu, tulia sana. Endelea. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, eti msile matunda yote ya bustanini? Ati mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Subiri tena. Rudi kwenye swali. Sikia alivyolibadilisha swali kidogo. Rudi kwenye swali tena. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Aha. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu? Aha. Msile matunda ya miti yote ya bustanini. Ya miti mingapi? Miti yote ya bustanini. Ya miti mingapi? Miti yote ya bustanini. Msile matunda ya miti yote. Kabadilisha. Halafu unajiuliza, unakuta kwamba wakati Mungu anawaambia matunda ya huu mti msile, Alisikia. Hiyo inakuambia kitu. Hii kabisa mama.
alisikia. Kwa hiyo anapokuja hawauliza, anawaambia kitu ambacho anakijua, amekijua mahali. Ni hatari sana. Tukifika mahali tukawa tunalala kama watu siokuwa na akili au ufahamu mzuri kuhusu shetani, tukazubaa, tukachezea shilingi kwenye tundu la choo, tukachezea vitu vya hatari, tukazubaa na wanawake ambao anaweza akakutumbukiza pabaya, ukazubaa na mwanamme akakufanyia akakutumbukiza pabaya, nakwambia tunaweza kutumbukia mahali pa hatari sana. Huyu shetani ni hatari. Alilisikia ili neno alipoambiwa Adamu kwamba msile matunda ya huu mti. Yeye anakuja anasema ati mliambiwa msile matunda ya miti yote. Mwanamke anarudi anamwambia, ah, sio hivyo. Endelea pastor. Anamwambia sio hivyo. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Ha. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, nasikia, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kaanza na swali la kwanza, anachokonoa kitu, amelibadilisha kidogo, anaamsha akili ya mwanadamu. Anaamsha akili, anaamsha ufahamu uende ambako siko. Hizi akili zetu, wewe na mimi, kuna vitu tumeenda kuvifanya kwa kufuata akili tukapata matatizo. Mama ameongea ushawishi ambao unaanzia ndani. Tutaangalia ushawishi, sehemu tatu za ushawishi unakotoka, ziko zaidi ya tatu, lakini tutaangalia tatu. Ukiendelea Pastor Nuno ataendelea kusoma hapo. Sikiliza ambapo anakuja kufanya kitu kibaya sana. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Sikia. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, sikia, mtafunguliwa macho. Sikia. Nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Elea. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafanana kwa chakula. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Ndio. Wapendeza macho. Sikia. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Sasa tulia. Tulia. Hebu tulia, ona jinsi ambavyo ushawishi unaoletwa kwa akili. Ushawishi unaoletwa kwa akili. Amekwenda kuchokonoa intelligence. Amekwenda kuchokonoa akili, ufahamu. Amegusa, kwa sababu anajua nguvu ya akili. Ni adui ambaye ana akili sana. Biblia inamuita adui, anamuita nyoka mwenye akili. Very smart. Halafu amechokonoa, halafu mwanamke akaanza kutumia swali kuchunguza ule mti. Alipoanza kuchunguza, akili ika take over. Ikaanza kumuonesha, kwanza mti unapendeza. Tena pia mti unafaa. Tebu tusome, tusishauri, tusome. Sikiliza kwa makini. Ule mti wafaa kwa mwanamke, mstari wa sita. Genesis 3 verse 6. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, tunasoma mstari wa 6 sasa. Mwanamke alipoona ya kuwa. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa. Kwa maana nyingine. Kwa chakula. Kwa maana nyingine alipoona, kwa sababu alichukua kwanza nafasi ya kuchunguza. Alipochunguza ndipo akaweza kuona. Kwa maana nyingine hapa lazima uelewe akili ili take over. Akili ili take over, kwa sababu alichunguza akaona. Kwa hiyo alipoona, kwamba alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, aha, wapendeza macho, aha, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Vitu vitatu kwanza tuvishike pastano. Cha kwanza aliona kwanza wafaa,
Wafaa cha kwanza kwa chakula. Wafaa kwa chakula. Wapendeza macho. Wapendeza macho. Hebu viandike hivyo. Cha kwanza macho yakaona, yakaona kwanza ule mtu wafaa, matunda yake yafaa kwa chakula, namba moja. Namba mbili tena kaona kwamba wapendeza macho. Sino unasaidia hapo mama, eh? Wapendeza macho. Ndio. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Na cha tatu ni mti unaotamanika kwa maarifa. Jamani, tungekuwa na muda tungetulia kwanza kwenye hivi vitatu. Tayari hivi vitatu vina nguvu ndani ya ushauri. Kwa hiyo ushauri ambao utaingiza kwenye akili yako ukafunguka macho kuona kitu kwanza kinafaa kwa chakula, kwa faida, pili kina nini? Kinapendeza kwa macho, kinapendeza, kinavutia, ni kizuri. Ushauri huo unaendelea kutengenezeka. Na namba tatu, kutamanika kwa maarifa. Kinatamanika. Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Mm-hmm. Basi alitoa. Unatamanika kwa maarifa. Hiyo ni mchanganyiko wa vitu muhimu kukamilisha nguvu ya ushawishi. Ushawishi hauna nguvu kama hujaikamata akili yako ukaanza kukubaliana na vitu sawasawa na akili inavyoona. Alikubali Eva kwamba kwa kweli huu mti unafaa sana, unapendeza sana, unatamanika sana. Vile vitu vikatoka kwenye akili vikashuka moyoni. Ushawishi huwa hauna nguvu ukiweza kusukuma kutoka kichwani, lakini ukipita masikioni. Si tumewahi kufundisha hiki kitu kinaanzia masikioni, hakiendagi moyoni mpaka kimepita kwenye akili. Kisipochujwa ndipo hapo inapoka shida. Akili zetu zisipozungukwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akili yetu isipokuwa imezungukwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa kuona ulimwengu wa roho, tusipokuwa na huo uwezo, kitu kinapita sikioni sehemu ya kwanza, kinapita sikioni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili kinakwenda kwenye akili. Akili inazungusha, inatafakari, inawaza, inaangalia, inachunguza. The more you spend time thinking, kama huna nguvu ya Mungu, hicho kitu ukikiwaza sana kinaanza kuota mizizi. Kinaanza kuota mizizi. Kwa hiyo kikishapata kibali kichwani, kama kinapendeza sana Bwana, kinafaa sana Bwana, kinavutia, kinadondoka moyoni. Kikidondoka moyoni, moyo usiposukumia mbali, moyo usipokataa, moyo usipogoma, akili na moyo vinashirikiana na mwili kukifanya hicho kitu. Akili, moyo na mwili vinashirikiana kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo alichokifanya baada ya hapo, hebu asome usikie alichokifanya Adamu, tukiangalia tu vizuri halafu tuendelee mbele. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Hebu angalia nguvu ya ushawishi ilivyomsahaulisha yale aliyoambiwa na muumba wake. Nguvu ya ushawishi uliokuwa umefungwa ndani ya kupendeza kwa tunda na ule mti, na ndani ya maarifa ndani ya ule mti, ndani ya uzuri na kutamanisha, vilipokolea vilimfanya akasahau neno la Mungu, sheria ya Mungu. Watu wa Mungu, katika maisha yetu tujilinde na vitu vinavyopendeza sana, tujilinde na vitu ambavyo vinafaa sana kwa maarifa, vitu ambavyo vinavutia, vinatamanisha, tujilinde navyo. Watu wa Mungu, kuna vitu vinatamanisha, vina nguvu, kuna nguvu ya kutamani
ambayo ina uwezo wa kusaulisha hata hatari. Imagine una mke, una mtoto, una Mungu una watoto, Mungu amekufanikisha, amekupa mtu mzuri, unaweza ukaona mwanamke mwingine ukatamanishwa, ukamtamani, ukamuona anafaa mpaka ukasahau ulikotoka na mke wako, mpaka ukasahau mtoto anavyokutegemea, mpaka ukasahau uzuri wa mke wako, mpaka ukasahau anointing ya mke wako, mpaka ukasahau kujikana kwa mke wako, mpaka wewe ukamuoa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Eva akampa tunda wakala, Mungu akahuzunika sana. Mstari wa 13, Mungu akaja kuwaona, akamuuliza Adamu. Mstari wa 13, sikiliza. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, hili ululi. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Anagundua baada ya utukufu wa Mungu kumwacha, wakapoteza utukufu wa Mungu. Jesus. Wakapoteza utukufu wa Mungu. Jesus. Wakapoteza the place in the sight of God. They lost their position. They lost their place. Alipopoteza utukufu ukatoka, akili ikashtuka kwamba nilichokifanya ni hatari. Na hapo hapo alipopoteza, ndipo akili ikajua kwamba nilidanganywa. Usipopoteza, namsikia Bwana anasema na mimi. Namsikia Bwana anasema na mimi. Jesus. Eva akurudi na kusema amekosea. Ha? Lakini ukosefu wa nguo katika mwili wake ulionyesha kwamba amekosea. Watu wanaweza wakakosea na wasirudi kukuambia samahani, lakini maisha yao yanaonyesha kwamba walikosea. Yes, sir. Come on, mama. Kuna kitu nakuwa umefuliwa, utukufu umefuliwa, yale yaliyose. Jamani, unajua mara nyingi huwa mara nyingi tunasubiri watu warudi, watuambie tunaomba mtusamehe. Jesus. Wakati mwingine wala usisubiri watu warudi wakwambie tunaomba tusamehe, kwa sababu wamekuwa vile walivyonavyo walishavipoteza. Kwa hiyo inashangaza kuona Eva hakurudi kwa Mungu. Alimkimbia kabisa. Yeah. Wewe ambaye unasubiri watu warudi maishani mwako, endelea na maisha yako. Kwa nini? Humuoni Eva alirudi kumwambia Mungu samahani? Mungu ndo alimfuata Eva. My God, I'm telling you, tunaishi nyakati za mwisho. Nyakati ambazo tuko ndani ya Mungu lakini hatumuogopi Mungu. Yes. Tunaita jina la Yesu lakini hatujui the power la jina la Yesu. Yes. Tunakama dhabahuni lakini hatujui hatari za madhabahuni. Yes. Tunamuita Mungu. Yes. Lakini hatujui danger. Yes. Jesus. Ya huyo Mungu tunayemuita. Jesus. Ulipokuwa tunaanza kuongea kuhusu Adam na Eva. My God. Ukataja kuhusu alipoteza position yake. Nikasema my goodness. Goodness, Lord God, help us. Hakuwaza kurudi kumwambia Mungu naomba unisamehe. Alikimbia lote. Tena. Yes, tena, baba. Tena. Na akajaribu kutafuta kitu cha kujikava. Tena alikwenda kutafuta kitu cha kujikava. Huku majibu yake haseme kwamba nimekosa, anasema kwamba nimedanganywa. Kwa hiyo kosa sio langu. Kosa ni la aliyenidanganya. Asijue kwamba lile kosa zima yeye ana nafasi yake pia. Kwamba hata ukishawishika ukafanya maamuzi, wewe una adhabu yako na aliyekushawishi ana adhabu yake. Usije ukasahau ukasingizia. Kwa sababu adhabu ilipokuja, Mungu alipoanza kuadhibu, akamuuliza mwanaume na yeye kwa nini amekula tunda. Na yeye akasema, mimi nimekula tunda kwa sababu ya yule mwanamke uliyenipa. Wewe Eva, kwa nini umefanya hivi? Mimi nimedanganywa na nyoka. Tusaidie Yesu. Kwa hiyo Bwana akaanza na nyoka kwanza. Wewe anakugawa sasa kila mtu kipisi chake. Wewe utatembea na tumbo.
Alafu huyu mwanamke uliye mdanganya huyu mtakuwa mna kila siku mtakuwa mnagombana, atakuwa na ukanyaga nyoka huyo. Akaambiwa wewe sasa utatembea na tumbo nyoka. Alafu huyu mwanamke mliye danganyana danganyana atakuwa kila siku anakugonga kichwa chako, na wewe utakuwa unamgonga kisigino. Unajua, anybody you sin with will sin against you. Anybody you sin with, anybody you sin with, somewhere, eventually, somehow, he will sin against you. I'm telling you. Mtu yoyote unayeshirikiana kutenda dhambi au uovu, kuna mahali siku moja atakugeuka wewe. Atakufitini. Atakufitini. My God. Kwa sababu ndivyo ilivyo. Hauwezi kupindisha, ndivyo ilivyo. My God, my God, my God. Kwa hiyo, Eva akaambiwa wewe utazaa kwa uchungu. Niongeze kitu kimoja. Ndio pastor. Huyu mama akamsingizia nyoka, na sehemu 50% alipatia ni kweli kwamba alimdanganya. Lakini hiyo haikumuondoa kwenye kosa. Adamu akasema kwamba huyu mwanamke, pamoja na hivyo Adamu hakukwepa adhabu. Nataka kusema hiki hapa, Pastor Nuno. This is powerful. Hawa alikuja kufunguka akili na kugundua amedanganywa baada ya kupoteza vazi la utukufu. Kuna wengine hautajua kwamba umedanganywa mpaka kwanza ukipoteza vya thamani, mpaka kwanza ukipoteza watu wa muhimu, mpaka kwanza ukipoteza watu ambao wanaombea ndoa yako, waliokuwa kwa kukaa kwenye maisha yako. Mume wako alikuwa anaogopa kwenda kinyume na wewe, lakini ulipofanikiwa kukubaliana na mume wako, mkapoteza watu wa muhimu. Unaona pale alipokwenda mume wako, alipata uhuru. Sasa ulipoona mambo ambayo anafanya mume wako ni hatari, akili karudi ukasema, nilidanganywa. Kupoteza kunatuletaga akili wengi sana. Zinarudi. Usipopoteza unaweza kuwa mjinga mjinga. Zinarudi. Ukipoteza zinarudi zote. Unaweza usiseme, lakini zinakuwa zimerudi. Alafu sasa, kwa sababu Mungu ameweka nafsi ya mwanadamu ina pumzi. Unajua kwa nini ina pumzi? Kila ukilala usiku ukifanya kitu kibaya, kabla hujalala, kuna kakitu moyoni, hata kama hujaokoka. Kanasema ulikosea. Jesus. Ulikosea. Hata udanganye watu namna gani? Ulikosea. Ulikosea. Utashi unaitwa. Unajua utashi umekuwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu ameubananisha ndani yako, hata ufanye nini, hata ukane, umkane Mungu, hata ukane, useme hakuna Mungu, hata ukatae kwamba mimi sikufanye, ndani ukikaa ukitulia, Mungu alibananisha, kuna kitu anasema I did it. Ndio maana unakuta mtoto mdogo anaweza akafanya kitu, alafu akasema I'm sorry mama. Alijua. I'm sorry daddy. Alijua kama kakosea. Kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna utashi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu tatu ushawishi huwa unakuwa chanzo. Sehemu tatu ushawishi unakuwa chanzo. Sehemu ya kwanza inakuwaga ni sikio. Sehemu ya pili inakuwaga ni macho. Sehemu ya tatu ni wazo linalopita kwenye akili. Na kuna zaidi ya hii haya, lakini haya ni matatu ambayo ningetaka tu haraka haraka tuyagusie ili uweze kupata picha na kuelewa. Sikio, Biblia inazungumza kuhusu masikio yanayowasha. Itching ears. Itching ears ni yale masikio ambayo yanatamani kusikia vinavyofurahisha, vinavyofurahisha. Nimeandika hapa mama, nisaidie kusoma. Itching ears describe individuals who seek out messages and doctrines that
condone mm-hmm. their own lifestyle mm-hmm. as opposed to adhering to the teachings of the apostles. Each ears describe individuals who seek. They seek out messages and doctrines that condone their own lifestyle. Masikio yanayowasha ni yale yanayotafutaga kusikia jumbe na doctrine, kiswahili doctrine, kiswahili mafundisho ya imani yanayozungumza vitu ambavyo vinawapa utulivu, vinawapa uhalali kwa mambo wanayoyafanya. Kwa mfano, unajua tukiangalia Biblia na mambo yote yaliyokuwa mafundisho ya Biblia, kuna maonyo mengi sana. Ndio. Lakini ili niweze kuleta Ukristo wa aina yangu, kwa sababu nina tu dhambi nataka niendelee nato. Na mimi mchungaji. Kuna aina ya dhambi ambazo mimi zimenishinda. Na mimi ni mchungaji. Lazima nilete doctrine, nilete mafundisho ya kukava dhambi yangu. Nashikilia mama, unasema vitu vizito sana. Come on. Lazima nilete mafundisho ya kukava dhambi yangu. Hivi nyie mnafikiri kwa nini siku hizi tunasikia wachungaji waliuawa? Alikwenda kuhubiri akapewa microphone ikapakwa sumu. Jesus. Ili mchungaji afe. Wanakuwa wapendi message uliopewa na Mungu. Kwa hiyo wanaona fadhali ufe, waendelee na uchawi madhabahuni, waendelee na ulozi, waendelee na umalaya, waendelee na wizi wa fedha na kanisa, lakini wewe ufe ili uovu uendelee. My God. Kwa hiyo tuna wachungaji wengi sana wameuawa. Microphone imepakwa sumu. Kwa sababu mtu aliambiwa paka sumu ili mchungaji afe, huyo tumlaze mahali pema. Lakini wameshindwa katika jina la Yesu. Na mimi nawashauri wachungaji siku hizi, ukienda kuhubiri sehemu, nenda na microphone yako. Kama umemuuliza Mungu amekwambia nenda, ikiwezekana tembea na microphone yako mwenyewe. Kwa maana kuna vipandikizi vya ibilisi ambavyo vinaweza vikaingia katika madhabahu na usijue. Yule anayekupa madhabahu akawa ameapewa pesa. Amepewa pesa alipo ili akuwekee sumu. Lakini katika jina la Yesu Kristo, watumishi wa Mungu tupate akili, watumishi wa Mungu tupate ufahamu. Hallelujah. Glory to God. Hakuna kitu ambacho shetani anaweza kakifanya alafu watoto wa Mungu wasipewe taarifa. Hallelujah. Niliwaambia kwamba siku za mwisho Bwana atanyanyua watu watahubiri injili ngumu, na Bwana atanyanyua wanawake. Kwa nyie mnaokaa mnasema Biblia inasema wanawake hawatahubiri karagabao, anaendelea kuinua wanawake ambao watahubiri injili ngumu karabosaya, wasiojali maneno, wasiojali kusengenywa, wasiojali chochote. Hallelujah. Glory to God. Wakati mwingine tuna watu ambao Bwana ameweka neno lake mikono midomoni mwao, wanashindwa kuhubiri kwa sababu so and so amesema huwezi kuhubiri. Kuna wengine mpaka wamewaita wake wa wanawake wanaohubiri. Yule mwanamume naye leo, yule mwanamume naye anamwachia tu mke wake. Mwanaume amegundua anointing ya mke wake. Wewe kinakuhusu nini? Wewe kama uko ndani ya ndoa yako, umefungiwa chumbani, unashinda chumbani, endelea kushinda chumbani. Acha kupiga mawe kwa watu ambao Mungu amewanua oinua kuhubiri injili. Wewe endelea na mentality yako. Lakini mentality yako sio mentality ya Mungu. Mungu anaweza kainua mtoto, Mungu anaweza kainua kijana. Haijalishi amepita kwenye mazingira gani. Hallelujah. Mungu anaweza kainua mwanamke kuweza kuongoza wanaume kwa ajili ya shauri la Mungu. Hallelujah. Kwenye Biblia kulikuwepo na manabii wengi ambao walikuwa ni wanawake, walinena yale maneno ambayo Bwana alisema, na hakuna aliyesema eti Mungu ameinua mwanamke. Lakini kizazi cha leo, kizazi cha nyoka, Bwana kinua mwanamke, mnaanza kumpiga mawe. Lakini siku zinakuja wanawake watahubiri injili kama waenda wasimu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. God, my God. Hallelujah. Glory to God.
ukiangalia Biblia yote unakuta wanawake walikuwa na influence kubwa, kama kama Adamu alianguka kwa sababu ya Eva, kama Samson ambaye alikuwa general alianguka ni kwa sababu ya Delilah, kama kulikuwa kuna mafalme ambao walianguka kwa sababu kulikuwa kuna Jezebel. Inakuwaje leo mtumishi wa Mungu asiwe mwanamke? Watu mbona tumechanganyikiwa? Kwa hiyo wanawake waliitwa kwa ajili ya nini? La, watia moyo wanawake mlioitwa na Bwana. Wengine mkaitwa wachungaji, wengine mkaitwa kuwa wainjilisti, wengine mkaitwa kuwa manabii. Wakati wenu ni sasa wa kuhubiri injili ya kweli. Wakati wenu ni sasa. Haleluya. Yes, God. Glory to God. Hallelujah! My God, Jesus! Glory to Jesus! Hallelujah! Usiache kushare ujumbe wa leo. Tena unaweza kushare mara nyingi tu. Share kwenye groups, share kwa marafiki, share. Kama unataka kweli ujumbe huu wasaidie watu, share hata mara 10 kwenye magroups mbalimbali, watumie watu kwenye messenger, weka kwenye WhatsApp, watumie watu na kuomba sana kwa jina la Bwana. Mando koraba sakatorianda shekerebe kutaraba kasia. Namsikia Bwana asema kuna wanawake wananiangalia, wamepigwa vita kwa muda mrefu. Kuna wanawake wananiangalia, Bwana amekuweka pembeni akakuweka kwa ajili yake, lakini unavunjika moyo kwa sababu ya watu waliokuzunguka, kwa sababu ya wazee wa kanisa wanaosema ya kwamba usipewe nafasi ya kuhubiri, kwa sababu ya mchungaji wako anayesema kwamba unahubiri maneno mazito. Mimi mchungaji wako siwezi kuyashika. Mimi mchungaji wako naogopa, kwa maana dhambi zingine unazikemea na mimi mchungaji wako nafanya. Namsikia Bwana nasema endelea kunitafuta. Namsikia Bwana nasema endelea kuomba, kwa maana nina mimi na roho yangu juu yako. Rababa shakata rabosaya koramanda rabazando robosia. Bwana anasema tena, huyo mama mmoja anaitwa Janet. Nasikia neno Janet. Korabasheke rando korababazanda yekotorobosekerebasaya. Napenda kuwatia moyo. Mnajua ni wanaume wachache ambao wanaweza wakahubiri injili wakakubali wachanganyikiwe. Ni wanaume wachache wanaweza wakahubiri injili wakakubali kuaibishwa. Ni wanaume wachache wanaoweza kuhubiri injili wakakubali Roho Mtakatifu wapagae. Lakini sisi wanawake huwa tunaruhusu Roho ashuke, na Roho akishuka utaona mtu analia na kunena kwa lugha, machozi yanamtoka. Wanaume wamekuwa wagumu kulia na kutokwa machozi. Wanaume wamekuwa wagumu kumtafuta Mungu na kuomba na kulia mbele za watu. Lakini sisi wanawake ni jeshi kubwa, hamjali chochote. Mkija mnaomba, mkija mnaomba, mkija mnaomba, machozi yanatoka, makamasi yanatoka. Kwa nini? Kwa sababu tunataka Bwana ashuke. Na wakati mwingine tukiwa tunaomba, wanaume wanakuwa wachache kuja kwenye maombi, kwa sababu ndio wanaume wengi wanaweza kuwa wanaona wamesoma, wanaweza kuwa wanajiona wana akili, wanaweza kuwa wanajiona wana mipango ya kuongoza kanisa. Lakini napenda niwaambieni, kanisa linaongozwa na maombi. Injini ya kanisa ni maombi. Kukiwa kuna wana maombi, hata kama mchungaji ni mkuu sana, siku moja atashindwa, kwa sababu kinachoongoza kanisa ni maombi. Sio maneno, sio magrupu ya usengenyaji, sio Facebook account za uongo uongo, Facebook account za uongo uongo za kuja kucomment, haisaidii. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye amejaa ndani ya watakatifu. Wakina mama ombeni, wakina mama ombeni. Biblia inasema wako wapi wakina mama wanaojua kuomboleza? Wafundishe mabinti zao kuomboleza. Hallelujah. Wafundishe mabinti zao kuomba. Wako wapi kina mama? Sio wanaofundisha uchawi, hapana. Wanaofundisha watoto wao kuomba. Sio wanaofundisha watoto wao ugoni. Unalalaje na mwanaume ukienda kuolewa? Wewe unajua kumfundisha mtoto wako analaje na mume wake? Mbona hujamfundisha Mungu? Tunasema wanawake wako wapi? Wanaofundisha watoto kumcha Mungu na kuomba. Sheke pasataya maranda rabokosaka ya.
Hallelujah. Wako wapi wanawake wanaowafundisha watoto wao kuomba? Wawafundishe mabinti jinsi ya kumcha Mungu. Wamama wa leo tumepoteza kumcha Mungu. Tunashinda madukani na kwenye mamoa. Tunashinda kwenye kushindana kuvaa. Tunashinda kwenye kushindana vitu mbalimbali. Tunashinda kwenye kushindana unaendesha gari gani, mume wako anaendesha gari gani. Lakini Mungu anawataka wanawake wanyenyekevu, wale ambao wanaomba, wale ambao kiangaliwa na ulimwengu wanaonekana hawana kitu, wale ambao kiangaliwa na ulimwengu wanaonekana hawana pesa, lakini wamepossess power in the spiritual realm. Wale ambao kiangaliwa wanaonekana hawana lolote, lakini katika ulimwengu wa roho shetani ana sweat kapashata. Hey shando, chagua fungu jema. Jua kuchagua fungu jema. Jua kuchagua fungu jema. Hallelujah. Glory to God. Najua kuna wanawake wanatiwa moyo na huduma yangu. Namsikia Bwana anasema. Namsikia Bwana ananiambia. Kuna wanawake wanatiwa moyo na huduma yangu. Mimi binafsi kama Pastor Nono, wanatiwa moyo na ujasiri wangu. Na wanasema siku moja tutakuwa kama Pastor Nono. Sio tu tutakuwa kama Pastor Nono, tutakuwa zaidi ya Pastor Nono. Kwa sababu Mungu anafanya vitu kwa viwango na viwango na viwango na nyakati na majira. Wako watakaoinuka, haleluya, ambao watakuwa waogopi kitu. Kwa sababu roho Mungu aliye ndani yao ni mkuu kuliko wa dunia hii. Wagi wetu kuna vitu tumesogopa kuvihubiri, tukaogopa kuvisema, kwa sababu familia zetu zimetufunga mikono. Kwa sababu familia zetu zimetufunga mikono. Kuna kitu kihubiri, baba atakupigia simu akuulize kwa nini ulisema vile. Kuna kitu kikitaja, mama atakupigia simu, kwa nini ulisema vile. Kuna kitu kisema, mjomba atakupigia simu, kwa nini ulisema vile. Lakini mimi nilisha pass mambo ya wajomba, wa baba, wa uncle, wa shangazi, wa nini. Nasema kile ambacho Bwana anataka niseme. Na kama mnanikataa, nikataeni, kwa sababu Biblia inasema kwamba mimi sio wa dunia hii, ni kwa ajili ya ulimwengu ujao. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu Mungu anawainua kizazi cha leo kwa ajili ya kanisa la kesho. Anakujaza nguvu zake, anakujaza ujasiri, anakujaza kutokuogopa, anakujaza uogopi kutengwa, anakujaza uogopi kusemwa, anakujaza uogopi kusengenywa, anakujaza unajazwa vyake kiasi ambacho ukija katika kanisa unaona utukufu wa Mungu tu. Unaona duble, lakini ukijumlisha hii unaona utukufu wa Mungu. Nguvu ya Mungu inakuzunguka. Haleluya. Unakuwa umeshapewa amen na haleluya kabla hujafika pale ambapo unapaswa kuhubiri. Unajua ni mara ngapi kabla sijaja kwenye Facebook live Mungu anakuwa kashanipigia makofi. Mungu ameshakana mimi, akasema haleluya. Kwa hiyo hata nikija mbele zenu msiposema haleluya, tayari angels walishaniambia haleluya. Kwa hiyo unachokwenda kukisema, nenda kakiseme kwa ujasiri, kwa sababu malaika na Mungu wanakubaka pa haleluya. Mungu anainua watu. Namsikia Bwana ananiambia kwamba Mungu anainua wamama wa nyumbani. Kwa Kiingereza tunawaita house wives. Walikuwa wanakusengenya endagi kazini huyu. Kutwa tu anasubiri hela ya mume wake, wasubiri waone nguvu ya Mungu itakayokuwa inashuka kwenye maisha yao. Ekaraba sondo roboko rababa zakaraba haya. Kwa maana tukathamini vitu vya dunia, na wale waliomcha Mungu tukawaona hawana akili. Lakini siku zinakuja, asema Bwana wa majeshi, atakachoinua kizazi kisichoogopa nothing. Hakina tabia ya kuwaza tutapoteza nini. Most of the time when we do things, we think what we're going to lose. I will lose everything for Jesus. I can even lose you for Christ. But God will raise people ambao watakuwa crazy for the kingdom of God. I say, watakuwa crazy for the kingdom of God. Not for themselves. Unakuwa tayari, you already die to yourself. Kwa hiyo unachotaka kitu kimoja ni injili iende mbele. Na mambo yakimalizika, mlango wa mbinguni unafunguka, unaingia. Kwa maana wako wengi waliokuwa duniani, walienda. Hallelujah. Tuliona vitu vingi, watu wengi, fahari nyingi, utajiri mwingi, pesa nyingi. Lakini wote tunaishia udongoni. Kwa hiyo afadhali ni atende mapenzi ya baba yangu aliyenileta kuliko kupigiwa makofi.
makofi na wanadamu ambao hawezi kunipeleka kokote. Najua ya kwamba kupigiwa na makofi na Mungu ndio kitu cha thamani. Unajua ya kwamba kumpenda Mungu kwa akili zako zote ndio kitu cha thamani. Vile vyote ambavyo unavitamani, there will be added unto you. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Mara nyingi tunaanza kuvitafuta vile vitu kabla kumtafuta Mungu. Basi leo tukumbuke kumtafuta Mungu. Leo tukumbuke ya kwamba viko vishawishi vya kishetani ambavyo unatakiwa kuvishinda. Kuna vishawishi vitatu ambavyo pastor ameviongea, lakini I will go a little bit deeper. Kuna kishawishi cha kwenye mwili. Hallelujah. Kiburi. Kuna kishawishi kinachokuja kupitia kiburi cha uzima. Kuna kishawishi kinachokuja kupitia mwili. Na kuna kishawishi kinachokuja kutokana na anything you know ijua. Unajua anything you know too much inakuletea pride. Kuna wengine hata Mungu mwenyewe ametupa pride. Hallelujah somebody. Anasema ya kwamba msijivunie kitu chochote, lakini mjivunie kwamba majina yenu yameandikwa. Majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Watumishi wa Mungu na watu wa Mungu mpendwa, mkijua siri ya kukaa chini ya ficho la Mungu. Tarudia tena. Watakatifu wa Kristo, mpendwao na Mungu, watumishi wenye majina makubwa na majina madogo, tukijua siri ya kushinda uweponi mwa Mungu. Kwanza ulimwengu utakuwa unasema huyu ana shida kwenye akili, kwa sababu utakuwa unakwenda opposite na vitu ambavyo shetani anavikuza. Si unajua shetani anaweza akakuza hofu. Maana ya hofu ni kukimbia kitu ambacho hakikukimbizi. You run from something that is not chasing you. Hofu, shetani ana njia ya kuikuza hofu kiasi ambacho hofu ikiwa kubwa huwezi kufanya chochote. Jesus. Alafu Mungu anakuja sana, mimi siko hapa spirit of fear. Mimi siko hapa roho ya hofu. Na roho ya hofu inaletwa ili ufail. Roho ya hofu inaletwa ili ukate tamaa. Roho ya hofu inaletwa ili ujione huwezi. Nani alisema huwezi? Walioweza wana nini? Nani alisema utashindwa? Walioweza walipewa nini? Mbona kila alichopewa aliyeweza na wewe unacho? Pumzi, tunapumua pumzi ile ile. Wanaoweza na wasioweza tunapumua pumzi ile ile. Duniani tunaishi kwenye masaa 24. Anayeweza na aliyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi usiku na mchana, tunaamka wote mchana na usiku. Nani alikuambia huwezi? Unaweza. Nitakwambia kwa nini unaweza. Unaweza katika yeye akutiaye nguvu. Unaweza katika yeye akutiaye nguvu. Unaweza katika yeye akutiaye nguvu. Haleluya. Basi jina la Bwana libarikiwe. Come here, Pastor Donis, let's pray. Haleluya, glory to God. Oh yes God. Haleluya, haleluya. Hallelujah, hallelujah. Uraba shando riarama serebo shai. Uramayanderebo sukuriyanderebo shakaya. Rikandorobore manderebo surabayanderebo. Namsikia Bwana anasema, you shall recover all. Kuna watu wamesikia hili neno na wanakwenda kurecover vitu ambavyo walikuwa wamevipoteza. Kwa sababu walijiambia kwamba kuna vitu hawataweza. Walijiambia kuna vitu wamefail. Lakini kupitia neno hili Bwana anakuambia rudi, nenda kafanye kile ambacho ulichokiacha. Kwa maana mule ndio kuna mafanikio yako. Shetani anataka uache uonekane you are a failure. You are not failure. Mungu anasema kwamba amekupa kila tool. Nenda kamalizie kile ambacho amesema na wewe. Hallelujah, hallelujah.
katika jina la Yesu. Hebu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako mfalme wa utukufu wote. Asante kwa ajili ya watu wako ambao maneno haya yamewagusa na kuwasaidia na kuwafungua ufahamu wao na kuongeza elimu ya ushawishi kwa jina la Yesu. Yako mengi yamesimama mbele yetu, na wengine yamkini saa hii wako katikati ya ushawishi, wengine tayari wamekwisha kushawishika, na wengine tayari wamekwisha kuanza kupata matunda ya ushawishi mzuri au mbaya. Kwa jina la Yesu tunaweka mikononi mwako watu hawa, utawalinda Jehova, Roho wako Mtakatifu akawe juu yako, wasaidie wanaoshawishiwa vibaya ili waende kupoteza, wasaidie watoe kwenye ushawishi mbaya, watoe kwenye ushawishi mbaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, walinde na ushawishi mbaya kwa jina la Yesu, walinde Jehova katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Asante Bwana. Asante Mungu Mtakatifu. Tunawakabidhi mikononi mwako. Utawalinda na kuwatunza. Sema nao Baba katika jina la Yesu Kristo. Jitokeze kwao hata katika ndoto, sema nao pia Baba. Asante kwa sababu ni Mungu usiyeshindwa na jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Haleluya. Tunawapenda mno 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 mno. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Asanteni sana kwa kutusapoti. Na asanteni sana kwa kutuombea. Na asanteni sana kwa kutokuchoka, na asante kwa wale ambao umeshare. Mungu akubariki sana, Mungu akurudishie. Tunawashukuru sana, muda umekimbia, lakini Mungu awabariki sana sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Usiache kuungana nasi siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tutakuwa na mafundisho mazuri. Ni siku ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni siku ya Pasaka, tutaweza kumsikia Mungu akisema nasi. Mungu awabariki sana, tunawapenda, na muwe na siku njema. Amen.